Ebwana, hii ni Master TZ Online TV. Mimi ni Shakioneli, Shakipo, MLP. Niko maeneo ya Ruangwa, wilaya ya Busokelo, mkoa wa Mbeya. Nimefika katika ujenzi wa Sheli inayoendelea hapa. Kama unavyoona nyuma yangu kuna ujenzi wa Sheli. Nimekuja maeneo haya kutembelea ili kuweza kupata habari za ujenzi huu wa Sheli na wale wanaoweza kunufaika na wale ambao wanaathirika kwa ujenzi huu wa Sheli, hasa kwa wale wauzaji wa mafuta wa mitaani ambao ni wanaouzia zaidi bodaboda na magari. Kwa leo hii tutafika hapa na kama unavyoona ujenzi huu unaendelea kwa spidi kubwa kabisa hapa maeneo ya Ruangwa. Kwa hiyo usikose kuangalia Master TZ Online TV. Mimi ni Shakipo MLP. Bwana, sasa kwa sasa hivi Sheli ndio inajengwa na inakaribia sasa hivi yani kukamilika. Wewe kama muuzaji wa mafuta, Sheli sasa ikishajengwa, unatafuta mbinu gani tena ya kufanya biashara hii ya mafuta au yani utafanya nini ili kuhakikisha kwamba nawe unapata lizi kitonge liende mdomoni? Yaani hapa bwana mkubwa, haya tunashindwa hata za kuongea, yani hatuelewi kabisa, yani wametukata magari ndio kwanza hivi, yani tunajifikiria tufanyeje hapa. Sema yani da. Lakini tunamshukuru Mungu nimeendelea mmoja hapo haya. Wenzetu wa bodaboda wamefurahi. Na sisi tutamudu biashara nyingine ya kufanya. Tumeipokea vizuri na pia inatuletea yani taswira nzuri hapa Ruangwa. Japo sisi tutakuwa tunapata tabu kwa kuuza. Tutakuwa hamna tena sehemu ya kuuza zaidi. Itabidi tuingie ndani ndani ili watakao katia mafuta huko tuwape kwa urahisi. Dai bwana kweli. Bwana, kama nyinyi bodaboda mnapiga bodaboda nini ujenzi huu wa Sheli? Nyinyi kama bodaboda, Sheli hii wanavyojenga hapa imewasaidiaje? Na nyinyi pia mnapiga bodaboda, mnauza na mafuta. Nyinyi kama nyinyi itakuwa imewapa changamoto gani kuhusiana na ujenzi wa Sheli? Mimi nasema kwa sisi itakuwa ni poa sana kwa sababu hata bei kidogo za mafuta itakuwa na balance. Unaona? Kwa hiyo kazi kidogo itakuwa na balance kwa kipato nini, itakuwa napata faida kidogo, sio? Tofauti na kipindi cha zamani. Mafuta ni gharama kwa lita 3200 ni gharama. Lakini ngia Sheli pale unaweza kupata kwa 2900 fresh. Wewe ni mmoja wapo hapa Ruangwa. Bonge moja la jina nini, unauza mafuta na una bodaboda zako na wapa vijana za hapa na pale. Ujio wa Sheli ambao unajengwa hapa Ruangwa unakaribia kukamilika. Wewe kama ima ukikamilika ujio wa Sheli, wewe kama wewe utanufaikaje katika biashara zako? Asante sana. Kwa jina kabisa kama nilivyotambulisha kwamba naitwa Ima, muuza petroli na mtengeneza pikipiki maarufu kabisa hapa Ruangwa. Kwa mimi niende moja kwa moja kwenye swali ambalo nimeulizwa na Meshack hapa. Kwanza ujio wa Sheli kwangu najisikia faraja kwa sababu Sheli itakuwa imenisaidia katika vitu vingi. Kwanza imenipunguzia gharama ya kutoka hapa tutukui kwenda kufata mafuta au kutoka hapa tuipinda kufata mafuta. Lakini kwa ujio wa Sheli hii nitanufaika, si ndo maana yake? Nitachukua tu hapa na kuja kuuza hapa. Bado kazi itaendelea. Sasa kwa wale ambao watakuwa wanaonyoka moja kwa moja kwa Sheli kama hivyo unavyoona blaza amepaki pikipiki nini, wale sasa yeye baada ya kuona Sheli imekamilika yatakuwa anaondoka moja kwa moja Sheli pale. Wewe kama wewe itakuwa ina kupa changamoto gani yani? Kwa hiyo sina wasiwasi nayo wala sina changamoto nayo kwa sababu nitawategemea sana wale wateja ambao tutashangaa hana hela keshi ya kwenda kuchukulia mafuta Sheli. Kwa atakuja kuchukua ngo asubuhi afu jioni atanirudishia hela. Kwa sina shaka na hilo juu ya Sheli. Pia unakopesha nini mteja anaenda anapiga kazi na baadaye anarudisha? Hiyo ni uhakika kwa sababu kuna wakati mteja atafika hana chochote anategemea mpeleke abiria ndo ajaripe. Kwa sina shaka na hiyo. Pia pikipiki nini, vifaa vya pikipiki kama unaona bonge moja la duka flame cars za namna hiyo, una karabati vizuri nini, wewe daktari mzuri sana wa pikipiki? Yaani ni uhakika kwa hii Busokelo, tunasema ni Busokelo wao, tunasema baadhi ya watu hawajatambua hilo kwamba sisi kazi zetu ni uhakika na tunafanya kazi kwa wakati. Hatuna mbilinge mbili kwamba mteja alete leo chombo afu hajachukue kesho. Ni uhakika kifika leo hiyo hiyo leo anaondoka na chombo. Anaondoka na chombo yake. Haina kusubiri kesho. Fundi professional kabisa, spare zinapatikana, original zote zipo hapa. Kwenye mtambo mabawa, nasaidia chest cover zipo. Tuendelee. Ndio kama mnavyoona ndugu watazamaji, hili ndio duka la Ima mapikipiki, yani spare za uhakika. Tuna spare nyingi sana. Kwa mfano tuna kinga ya tai hapa. Hii ni ngao ya mbele ambayo mtu akifunga ni uhakika. Kwa sababu hii ngao ukiwa nayo hata ukipiga mkenge uwezo kazuru spotlight wala taa haziwezi kazulika. Pia tuna chest cover kama hizi hapa. Yaani hapa ni kinga moja madhubuti sana kwa kifua. Kwa sababu dereva unavyoendesha pikipiki natakiwa ujiprevent kutumia hii chest cover. Lakini pia tuna spare nyingine matata kabisa, mfano petty clutch.